Ci pensiamo. Nilo, Pipi, uko wapi? Chafika naye ni mwanafunzi wangu. Basi poa, nakusubiri dikaje. Basi hapo. Ula. Hey, vipi baba? Stazaru. Vipi? Habari za chuo leo? Nzuri bana. Zapi? Shemeji, wale ustadhi wawelipe mkono kwa hivi wala. Waalaikum salam. Darasa la kwanza? Alhamdulillah. Jizuze tumefaze. Kweli. Basi ncho tuongee. Haya, sawa. Sasa? Ndiye. Gumu kwa hivyo, si unajua wanafunzi hivyo. Wanafunzi wagumu kutoa mzigo. Sasa fanya hivyo. Sasa niongee naye. Ongee naye. Si unajijua mimi si wazi si mbembeni. Nisubiri hapa hapa, mimi naenda kuongea naye. Basi sawa, mimi nakusubiri. Sasa shemeji, unajua nini? Mimi nakupenda. Alafu unajua yule mtu wako yule. Yule ustazi ana tabia mbaya. Hakuna mtu ambaye ana tabia mbaya kama yeye. Yaani yule malaya anabaka watoto wa watu, anakula witi. Yaani tabia mbaya zote anazo hapa kwenye mtaa. Kwa nini umeshushika kwa na yeye? Nakupenda sana. Soma, hifadhi Qur'ani ili uwe tegemezi la baadaye. Yule ana tabia mbaya. Sikufiche pale alipo. Ana mkongo yani unga kauhifadhi ndani. Chana naye. Kwa hiyo akija hapa mpige kiboko kimoja tu na lafuondoka. Sawa? Sawa. Tayari. Ustaz, tayari wewe kwa hiyo pale ukienda washa Honda. Malizana naye tu. Basi sawa. Ah, mimi naenda. Basi sawa. Ukija kwa mimi utashafungua tayari. Basi sawa, tashukuru. Ah, sawa. Che! Mimi na darasa la leo nzuri bwana. Ah, ndo umefaidi wewe.